أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم في مبيلي تاريخ من الرجال يوم 2023 اليوم أنا ناسي باجو نقول لك مارتيست وانسي فيا نقول لك مارتيست ناني وانا نواهنغا سيجا وانسي فيا wajewa yawa uleshe torabu yae au kabala riparo fanya video da mina na Mr. Ziegler rimwambia nina ukaya rimpoze masuala alafu harambia uka ujoraze mboni wonze leo gajo haparawa nanya nane ngazinja kamili wadaoni hae na hojituku fulahe hawaparawa nanya ya jewa uleshe ya shuhuli abunga mwanao ushababi wa nsini mapanga nana ushababi wa ngazinja kamili mzewa hito langebala nga mwanawe na mnazenongo zendele yao hondo mwambia nina ukaya nyiwa mwasuwa yu madunga izo na hamba nga mjodunge titra mtarika za havo mwambia nina ukaya dajo haisangu roze mbunibu nze haurema ila torabu ya ahera nga ramnikane miadi na kandamina ena doktor Ziegler mwanisheni ya torabu ya dajo harambia kangujo kwa roze mbunibu nze leo tsasi harize mbunibu nze ya bondo mwambiani mwane nyasi kayao ndo mjoka uridunga ya makatia jao na wajuhu ndadati waridunga baha mwane nyasi bajo riparompara haruma emisyon spesiali haruma zenithia za kuzinu rijeri muzise ze tartibu za heto arabu arambia ukaya ngujo rijibu leo haka upara ya maartisti wansi pia nane ngazija wansi pia nane wananya wansi mwapanga rwaze wahe kajao nishie nishuhule na mnazendao na mtungo huwana he na mnazendo wazendao na mwanawe bibi nambari wa handa wa hemru mshaba jutola magu duka yao uonde bibi nambari wa handa mwengani ukai mwana nyasi gajo harize mboni boze mbarisa do mjuli zana ukaya enu vote ya roha ya nyumeni ya dije bajo efix ndia hanyunyo wa ili shepo rita pilahe mzei yombra sido yundu Dorenga hebe hati nyitukufunu nosukwale wa mtukufunu Nibushirie zemedia zijiunra huo haruma wa mjuansimu wa panga Zemedia yahe seti sur seti ya tendeli wa nishimeji wa atubaba roli Kaya uwande uwakili Haini mandongo ijiruansimu wa panga Nane media hii mwana nyasi bebe mwana shuatu Bebe kaya huo hagua media yahe Yambao super media na wabushira bahati njema basi na uduwaza ye mzee wao Alfa Mzembaba Alfa Mzembaba ika yao waende mzee yao ya kreye bangazo la Komori aliha kreye habari za simu mapanga ingazi chale yule kabla za rambo kabla za simu mapanga ngarjwa mbandabu ngarjwa mbandi ngazi jao tenga zija ukare ndio banu ruahu ruatiti wa hizi wa shangiria wa njema za manyasi wa ilahi bijabajo banu mide ulo rohoni banu mide ulo rohoni au kango joka banu bajoi bajoi juzi rimpara ruma conference Kiruka wanadamu pia waridungu Warinikamiadi na ukaya yeye Ujoraze mbuni bonze Ndizo ujemiadi ya haitimizi Yabono ushukuria Aukaya abo singa sinapuvari Emedia ya hatuinu Ngiyo napuvari Ngiyo napuvari hauka ata sirimfara Daoni hatu hunu Noha hunru furswa Ngonao ngonu manama wa ilahi Galia bibi nambaru wa hana Namna ya lio ngehamale hungu lozo Hakeka
katiba nafasi manyasi mzee alhaji dr shahim manwa dr shahim kinga habi bana wone mzee kama umeendelea shughuli au izikuza wone casket huyo haironi mwoni amande ma boss wala elewa yoni namna hiyo e protokoli wa bacho na ni protokoli wao julele zina la shambani ni habi lazima na wacha huu Karunao, haina kalite upisi, manama wailahi, natuomba ilume sashi spesiali, wakwa haina kalite upisi, yu vanu, rangule salati, mikacha simia, mikacha bulugudu, brocheti, kada wakada, zimbozi za mbozi, haina kalite ya mbozi, yu vanu. Abu kwa mambia nukana, utsa mishine zingu wanduwa parova, wanduwa vanzi wa hekomo, wafuruwa tufungudie, ngavo, Kozigle kuna ushinda uwaze ekando abanzu walokumo rwaula kamili shanga rjo hamada walekao wa wengi anga rjo hamada malarba malarba bale malarba ngaborilwa kana kushinda kevano yengo tushinda uwaze ngabo zaza ezaza ngi ushinda kevano ndo kana ushinda shanga rjo hamada malarba walekao wa timu ya muziki na ngoo asuliayo ha mwa mafundi watu mfungulie ikayao wale mebasi hata hapa na otesi ama basi yae mpaka kubalukari mebasi nikayo Rimamini na ukaya na mkenzi ya makaha dodo mlinde bari ramba nongozi sabu ramba nongozi sabu Ugushiria Zeme ziazili jumra unsimu wapanga Pia Za tendelewani shimeji watu babaroli Basi naudi waza Basi naudi waza babaroli mtukufu zigleri I'm going to go to the hospital.
نعم دكتور زغليري نعم انا مانام شوهو فازي مانا وام جومبا تم زمبابا زمبابا مشينا هاموكايا رموزي سابو Okay.
kuolana yabo haili madani kaondo joni weha baba ibo mustahiki abo kama tutaradu waiyo wende ujoifanya mwana mazikle bwana raisi kuna ushinda warambia mbafara haya he osi kwa shuli yune namna ijuka ure neha negati kuna ushinda warambia we martisti wao wajoka ujata mbazimba ushinda ni mwambia na ukabano hena mrongo nga we makansikanda washindo watundu watu wabawi za mirongoni martisti nga jorambiazo hauraji wa ima sisi raka karibu haurilo karibu nga sinarizitu wako wa neto rabu inurandise publicity hae ewa Yo, je pibusa za misotoli. Ezikleringa we mjeni no balari para ba. Ya mjeni baba za vongozi no banunye ma journalist. Ah, sonja tsatsa we bali mana raisi kwezi. Basi zori mwabiao ne le 17 novembre, garza ori fanye torabu. Ewa le 17 novembre 2023. Torabu no garza ori ndaliko ujimli fwa henga zika. Wa henga jaka mimi. Ujimli fwa hema Islamu watu wa mjema. Ne hena mruanzo la mzika kikomori hoba itilo hayo. Ongela tu le 17 novembre ndo armela sadia mshangamo. Nam. Nam, nam. Amongo kwezi? Nam. Zorgo mwambia ni plusi. Ukaya, harumemi rombo zinu, nemikonsi, vamini ya hadani. Uka ino alama ya ukaya mananyasi bajo, yeti bahi. Uka haja haja integre harumema beya wadanya. Nam. Jimli kwa huwa nwansipu ya juwa kenda inao. Nam. Usha hili leo, wansimwapa nga unsipu ya siusha mafika sivano. Anga sivano? Himiri himeri msa ushiye. Rimuni senikana siwa nae. Nam. Ya we tarehi dele disen duondo. Ekarehi do hakim. Garanto jerki meri mshangirie. Wa harumela salia espace de fin ou une maison blanche. Shaganto zema ne ma ala maziro maziro. Mara na bo mara nyasi dajo ngatoka onda na uzade ya kawe mwezi zensizo kizo ivan ya samedia he ingerje torambia dajo. E mwana mwana mshwa tu fa hadingu. Ewa nguri pa reche bonze. Asosibuzi. Ewa. Roze mboni bonze. Vice president wa he UPTF ngwe daoni. Ewa. Aya bo yo fara. Ndio ni unu faraza. Ha? Bo yo amoro amoro nfuar Mohamed Shahima wo inde arenge difanyi ya omjon sima panga onu Marseille kayao yekana nyango wo yekana nyango kaniza ja itso roya eshaula shangazishi abongwe manyasi nkabati mane mwana ma doctor wailahe mwanama wailahe aboka na ujwa kumbe akawa zimana goma na satena abongwa tapaka ke bandu saize Jivano mika filme mbabi? No, ama itubu, abongwe kwezi udiwi wae pashi ambao jema za tzimu apanga marse wamemona oma ninyasi wailahe wazi ngana zikwa mirati oskwanyo mediri wailahe katsuma Mjoka, presta. Presta toi, presta. Shabani wa tzimu apanga marse Shome toi, shambo sebanu le raka tina zorambia Shameze kontro solei Na presta. Shameze na zangana ya vomzo Shawandi mze Banarais assalamu alaykum. Presda rakati na zohamba ra. Presda rakati na zohamba. Presda rakati na zohamba. Oh. Mwanama Zikleri. Mwanama Zikleri. Mwanama Abu Said.
ngevanu heroho shango juo wando alo bado abusai barange huno ange huno nge huno nge huno huno shango makati huno nge huno nge huno mtu patole tu nge huno shango juo wando akati huno kabano yo walio yo timanga wala timanga yo walio wo wala kwa diwot kambaba la moya samu ah no no komori bange komori no no nge komori hamani namna ramonisa ni banu leo tarehe 10 na ndadaro bajo haparao ema artisti wanti pia yaje ya walalike yeshuhuliahe nana wananya wahe ngazi ja kamili nana wananya wa humji wansini mapanga rowahu rowatiti rowashero waume leo haka uwapara yaje wanike usiku wahe yeshuhuliahe watukufu nyuma kamjia wabaha Shughuli ya henge jo kale 17 November insha Allah arma ile ka ile sali amshangama insha Allah bidin Allah taala alkarim munawe takarima yenu ya bondo mwambia na kaya ngasi banu ana ko ana hahumnikani hahumnikani zanongozo ntipia ana kwa ana ngasi banu ana kwa ana hahumnikani zanongozo ntipia Hamane namna ramambiani vanu even mainu sine raiju sandamina zukwangu zigleri haukasina warura para baju andaner mweme diar raja ramu jermuzi sana ukaya boba evanu mabani haho wasom sanzani wende wabaki wahe hamba na ukaya aina mdu ya ramambaju ya ufi ramazi wana nyasi bajo aisari zembu nibonze le 17 novembre insha Allah Nguparo, wananya, wahe ngazija kamil Wananya, wahe komor kamil Oh, marahaba menji mwanamshu hatu La princesse Saida Utukufu aho Oh, mwanama zigleri Yangala Yangala hukaya Ngario nao Lebana tijitukufu la bena Bena, bena Ben Abdallah Mwanze. Ben Abdallah Mwanze. Kaya unguji hundro vano. Nam, nam. Ye mzade mtukufu wahe. Mwana nafati la toro. Amba ukaya njema zama na mduka zaranti kazi. Kazi wadingo, kazi wadingo. Nge ana kwa ana mbaba hana jihundro. Swahiha, swahiha. Rekange hazini, rekango dahoni, shangu jihundro. Hachamba zembali. Hanjia abongudungo, ana kwa ana. Abongua mini uka uskwalewa inu umalim bajo kajalata hata kinyume vano ka. Bajo kajalata kana ula. Wanumba jambai safanya harusi ahe hajabu. Enge mrodo angalie diferendo wangu. Hakika, hakika, hakika. Karlo nzara angalie ze hake na mnazilio. Saidi raisi tuenge wanungu honu. Rijoshu kutirembe kana. Abo al hakika manyasi bajo. Haisa hali hea harusi. Hatsamba zenzete. Mbaba hetoi. Mbaba wabajo kwezi. Mbaba wabajo. Woi mbaba wahe mrusha bajo kwezi mtukufu. Mbaba bibi harusi kwezi. Tuo nga mwona o. Nga mwone na mna ya funga. Tuo nga mwone na mna remesha na mwona hapo. Hawka leo hatsamba zembali. Abongwe. Wakazi wa mjwa nsini mapanga na mwonezinu Wanuba ajo katupo mta miyo Shele wala katutinza mbeza karama Shai nungamboka nguparo wananya maartisti Hamanda e waje waveho usiku Harumale jijila nsini mapanga Waveho usiku harumenga zija Ya ukale 17 novembro kamu wavenzi Le 17 novembro Bajo nguheyo harumeturbini Ya hezele jimbo la ladhi mulahe Abongo nga mwana wa bazi. Wanabaju hatu wanuvote watuwa hijua. Ah, tishi ya telefoni. Wakabaju hama ukaya ye fixi, yonde hatu sowa hili. She telefoni ya hemzeye, iti upaswa hitwa. Iti upaswa hitwa. She fixi, yondi yoranzi hasowa hili. She fixi ni mdunga na shirika lahi. Ange na shirika lahi. We unji ya sima, miti. We unji afri. No, no, mbunga ya jimoti nishia. Wanabaju wala hatu alia. No, no, hatu alia sa. Ye fixi yondi yoranga adresi ndi. No, Enga kumani. Ah, kana ujua huja, kama la shilande shehitwa. Ah, shilande shehitwa. Kana shehitwa shilabala. Antukanga rujulizanyu mnoti mapanga wakanga mwena ushkwa leo inu. Yawori mambanuka Dr. Zile ngevanu, Mwalim Soze ngevanu, Meso Mfungulie ngevanu, Grand Notable, Mwanenyasi Mohamed Tahir, Mwamjini Mnungu ngevanu, Haviro ushkwa leo inu, Ngabo Imanyasi Soze, Nana Fundi Watu Sultan, Ngabo ni mbanzi mashuru wae kumori jumdi njuma Shimeji watu wa mjini mali ambajini Habu ngwe pia ngovano usikuwa leo ima Ema artisti wa huu Mraha pia Peti mraha Pia gram mraha pia ngovano Baate manya si
Vanubajo, I want to go Doctor Zigleri, Namum Tokof. Vanu Kaudo Sahawa was a joker to man. One more joker man, how to my work for the Marfis to Hakumori Kamani, Bahawa Suka Japaran. Bahawa Suka Japaran. I went Busanazi, I know who wants in Mapanga. Bahawa Shaka and Busanazi in Mapanga, Kachabala Javanulo. No, antuke martisti bumana mawaila. Ritsi sabunzi mari ratsimzi. Rambeni martisti luavansi wa hekumor. Luavansi wa ingazi chango wansi. Abongo ya wala kika rangu wa na washe wa naume. Pia ngamjua na wana uskwaleo ini. Abongo manama waila. Partajo maximum. Partajo maximum mana ya matangange utangiwa. Ya wawo wanu mafanywa lovanu. Warangali yao watiangale tubahi na wapartaje bomba chambavi walio ni wakabani. Ah, okay. No, ah, kina ukiri mfumisha wawo. Ya walio ni mdahi Regency. Okay, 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 okay. Namu, manama, rengo mrongo wa doktori. Marahaba menji manama wa ilahe wa Muhammad Abdu Nuhu Mashuma munga na muna wa sikwaleo imu. Ngasivanu, leo tarehe kumina ndaru ya humezi wa jie. Maazui zilina kumina ndaru. Garujunga wa harumali na jitukufu. La mzadza hatu bibi nambar wa hana. Kayao, ma. Mabudu, mabudu. Ya lawa harumale jiji la haja ambaru ya mahame. Mshikawe kamru hende, mruka ruhai hu mpaka nda shetana. Deshutuwa mruiho. Deshetana shamindu shirini. Chonde shutuwa mruiho. Habo mwena mwenao, ye raha ne haiba. Raiwa na uskwale oyunu, uka karja regrete. Karja jitwabu nda haja ambu, haukangaro nawe lada. Kamto subitinza mbo kami mjombahe. Ni mjomba wabajo. Wallahi msure grete wa nda haja ambu, haukangaro nawe lada. Uskwale oyunu lono. Namni hawa iyo manama wailahe, garunao kawa manyasi bajo, mwendo ya banukati mginzima. Raka chufani harusi yae, chaha mangu paruma bani hae, ma artisti hamanda hae, ni mazuki wae, nuwazati hae, ya jawa mwaka mwanzi ya nuwa adunga, ya zingare mikroe heza. Ha, amungu nga muna wakwezi batzima panga, nga wanwenjwa josha nga banu, ema nwetablo zima panga wakabanu. Hawkamze watu wa merdini wakabanu, fundi hasani junga wakabanu, Riono hata tihalevanu alhaja kumani. Mani msaidia wakabanu. Mzawata merdini. Ya merdini pia wakabanu. Sha wakanda haruma haraja za hitma. Za walinyasi watinuma haburini. Wakanda sumeza hitma. Wadua rejei. Havumwe. Gambonao. Mzawata inge vanungu tupateze klimu. Wanu wende specialist wae klimu. Hamba nono yeyo muhimu ahe. Katute martitu waje vanu. Ah, gabo joto. Ah, katushinda ranumba hindu. No. Mzenge wangu hapa zinisha iklimu, halewa, awama ya maki nchokari mai milango. Milango hula iklimi pare kenormali manama bajo, abongwe wa ilahe. Na manama zigleri ndu hashirisha mbabi, wanruwa wane mbabi yeta karima ya fanyo mbabi wano. Filime mbabi yeta karima wano. Filime mbabi yeta karima wano, hata wanruwa juko ugo wa silibano. Wanruwa wane mbabi wano yanga, lanruwa wano. Owewe, fixi yonde hatu soa ili. Mwambia nina ukaya, amande na mnara mwanesani waka uskwale unu baju haka upara ema artisti wako mori wananya wonsi pia nano wananya wa homjwa nsini mwapanga nano wananya wa henga zija na jeo waonishie ebarnama jia he etwarabu ya he amande na mwanao etakarima iyo yonde shuhuli ya pangwa no Ushababi, wansini mwapanga, nano ushababi jimla wa heko morikamila wakapia ngovano. Nano wazaza hatu ikaya ho, ndo waka waalamisha za nongozini, wazaza hatu walo mopa niho. Waho, ehaziku wa jaisa hawangu nguna wa hensi na muatahale mge wabariki. Wazaza hatu ikaya ndo wako prepareta karima ini. Yavo, ngarjuenda na uimise telefoni baba anu wazimaranzi, rifanya mnawa zitoi. Shakar tuto wemasuli anu kartuku upe kwezi watukufu. Kartuku upe manu. Wale kartu kupe ngardo kaze telefoni mbabahani yabo na udo lindi ya ebernamachi oh, de mwanda zimu de mze ba johambe fix yonde ya tuso waili do samahani ke telefoni nga diha wanga rtsauri ri lekeze zanlari mise telefoni babanu bazima boranzi atema artisti wajo ujipanga ngo tayar no merci joy maradame njimkanye gouverneur joy tsuo
njo samane ke telefoni ngedi ha mbari ar sorry remi 16 zala awe awe na shaima semana pena ina dimana rakofanyone ule manya tarpasina bonera comme ça le semana pena ewa pena ngu transaction ma chez tout meilleur batani soir car déjà on se rentre fini yo samane ke telephone ngadi hawa bangar sorry le kazela wanama watukufu hatadroka udo lindia mbabi garjom nikani mbabi yenu vote anyumeni ya mwana nyasi dije dajo garjom nikani yenu vote anyumeni ya mwana nyasi dije dajo Rom ni kanimba bi nu vote ha mana nyasi DJ Dajia bakwesi Rom ni kanimba bi nu vote ha mzee Ya ni mwenye atolani baba Telefoni ya MZ iti upasaitwa Mwana madajo Ndini yunga jiyo haka kakina rejimbole ya MZ Nanga wajipa kanti ziri Nao mtukufu Jawa alhamdulillah Wanama watukufu Narikiyo jige ajura Ye fix ndi anyu nyo ayili Ye fix nyo ndi anyu nyo ayili Sae telefona hem zay tu paso hiswa Kazi turi jivia Na zangwa une dunia Ataze media
side ndo vano dzimunda mushole jimbo hilo efix yonde anime waiva kandi marenga tres oye mana mabu side ndo vano ngabungu anekwana mana mabu side jo hi hari emake mana nyojo hi ndi ha awe awe Abu, are telefone se tu já não aí viu? Oh, marhaba menji wanama watukufu ikaya o. Doma kauri dunga. Aum li dunga, aum jo kauri dunga makati ajao. Doma bien nauka ya wanama DJ Bajo hatamba zensense. Bajo hatamba zensense. Auka Bajo ambeza kweli. Auka Monti atar johenda sha yemrumshe gutavane telefoni dio ya to na bongena ya bono ngene ya ha na bo ye fix yonde ya hanyoa ili bono wambie ka fix yonde ya hanyoa ili ye fix yonde ya hanyoa ili okandi o maranga dressing zima mwatia wazia she portable ngabo sima ngabo free ngabo lika sijinga bonda wabina nda wapi SFN heni mru harenge ya he heni mru harenge ya he ha shai fix niende ya kisiso wa hili ya bo tumbushe na diba atinjema na kheri insha Allah wababa garlinda wo yo letengu ngilo wanze ya bo letengu ngilo wanze ya bo ya banga garlindi ya bo Rangi bahati njema rafu ilo tamani yemo na mfano na kwanza nana ajira watu waga oh demze manraha tena love baba na wajundao bahati njema ya khair inshallah manamsho hangu amina tapao wo demze ahe wena inuke na kogeuzia bana mabulu Okay. Ambaru, no lo que saqué, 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 no lo que
Papa! Papa!
Naam, Hamadi namna ramambiani na ukaya vanu leo bajo hapara wananya martisti paro wananya martisti wonti pia nani wananya wahenga zija yajea waninonishie usiku ya nzuyare metarabu ya ahe kwezi watukufu nyuma kaunjia baba ha vanuri kana mna haziba na demana rahansi ya telefoni vanu bajo aharuma shama shahe ma artisti wa komori hunu Faransa alafu hana turuza hao za urema tuarabu donko alafu turu ya bajo isaija isairi holo vanu ya waka uparo wananya hao onsipia ema artisti wa komori onsipia wa jundra wa Faransa nana wananya wahe enga zijaka mile kubali hate komori Vati na udi waza uomji wa ntini mwapanga ramshera muume ya jaya waunishie ya barnamaji ya he tuarabu ya hae insha Allah. Ya bo kari rante telefoni karja ama mbabari ya wonga mjuao kawa nunga refilme yosha wansindu andazi ya wonga sina hazi ya lathi ngurzifanye. Wala ya bo tihali ya wonga mjuao dunga conference ya wonga mjuao dunga ya mahadithi kaya ondo ya jokambishi ya banu. Si hali hapo banga lindao engazi jaka milinano wana nyama ma artisti wansi pia wa waswili hunda honi wa jeri rita mba zembali hapo wala sonde ze khabar
manama DJ Dajo. Oh,
Filtrando a lado de mim que eu ando, deixa que não deu o cabanço.
مرحبا من جيكوزي متوكفو فالله وانغو مرحبا من جنم كاريب كويس نم كاريب كويس مرحبا من جيكوز ودي كاريب كويس نم كاريب نم كاريب نم كاريب نم كاريب فالله
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام وكيا ريشيا ذهب لك هو لزام بان لومجي وانسنيما بانا وحنوان سهي بجين دو شكريا لدهولين دو شكريا واجومبا نومجي نينسي إكاو ريالاي مانانيا تباجي umvungurisho waho wana wa hekomol ikawunga maona ubani hapo ni wandu wa homji wa sima panga kamoleo kainde mizisie au wanu de artisti wa hekomoro pia ngobani hapo abo sibanu abonge mauzu akanga bukunga bwandu kunga fanya hazize dimash abonge wo mtukuzwe ka ndo ma watukuza wa ushukuri yao wa mbodua itskendo madomu hiso uharimu mji wa sima panga Chai kae wanawansi ni mapanga, jabajo, wabingaria uwana, wahengazija wikabazima. Wetabu habazima, lo shauri alabazima, lo fikiri bazima, isha Allah mtani. Abonge, afikiritu wa sujise mesaj, zombo, zetelengi zobani, nazi waulau pia ze izi suraza hao, wadulau ze suraza hao zoti pia bani. Wamejanamu ze wa hao, ika unge vanga mumu na unge vanga. Hawa tipi ya mwabani, ngewe wanini savani, auweshe marahaba na ushukuranda hulimu.
no mji nensi no habye mana nyao badukaya wana nyuho wajibiwa neza no ka undu azifanyo harmale eda holinu wa mbodu oka kazina uru haho zisibani hao wa harmu khayati wa hao wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam Salam alaikum. Alaikum salam. Salam zinji sha ilai hazum. La hati ya Fabi. Naam. Erwishile marhabu dauni. Shamini mbafusu wangu ni njeza wanu. Handani ngamshukuri yote manifisia. Wana mama manifisia. Yuhu haku haku. Anu watsoban. Fadoni hazamba ngo ngani. Nizijani mpia za mamilisi walo faransa wa nukamitu. Pasike wano mpwetu watu mpwetu watu mpwetu. Zimeka hafa mwiniwa. Mwishu wange kumori kati mwishu. Kasira hano kuzima watu pia hombe wana nakibewa. Mwuzo hanizo tibakaba ke mashuri alini. Kama wana yasi hafa mwiniwa, mwuka wazima. Mkotizesa dagaya hatu, mwombe wana yasi mwiniwa. Ani inufungu mwezi mwuko ndi harinika. Ani namdo ya dunia ningine fungu ya mneka. Eka ningilo na hasara mungu ujio vede ya zikado. Chango tujo kazi titre za hatu si maktisi kwa komodi. Na sango hako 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 hako. Na suwa ni hambavi titi, suwa ni hambavi za shoka. Na kabati mungu zime nda ya huli komodi na suwa matora. Sida ya waheze kwa iye, mungu kini hati. Sida ya faize plas publik. Sida ya fanye zenzia za hini jia kifon kipia. Yezembu za kifon. Kuna mziki wa. Mungu nukabise uwadumbaha. Kaulua wa kanti wa kwa mkotula wa mwini jihad enda mjiba wa mbaamu enda mjiba wa mstulima zila wa ripanye lufanya za zila yolozo wa nashwa hati yago sisi na sinapuzi hijia faransa wano mwizo wizo hijia wano mkotuzi hako mwini jihad mjuri renga jere mangoma na jere tete mzaki na sivya wukiri kwa kama nenda kinge mwade lise gila wukiri mwana nyasi ni hajange na problemo lise gila nyonge maesha wukiria mnizi mwari sanganya za roho na fikira hamandi yo renge na mshukuruwa na mama mizise mnizi mwari zimonuki vazima kwa siku mtumamba kwa vazima kaluko vazima marula yo huja renge chato mwara mkita na vani mwari vazima ndio ya dhamami minoro hiyo ngwa kwa nisha rishakusambani yani kwa nisha rishakumani batisikuwa nadamu ngwa unabezua ya hili mwalo niyo nadamu ngwa unabezua nyezembuza hapa nge ni mwana hati mwana mwanisho hapa narijila utengu hili narijili ya na wajawu na kwa zima mungu jendia bae hoja haja na mungu mnyama sima nina mwananya shawa wake wananya sina wadoka umiku wa suwa kina mwanda mwa kishimura munga nguo kakia katsima niki levi kakia katsima niki kula na sheo Jarka sivana hufanya turu la hedunia waonele turu la hatu. Kasikewa ni lima turunga umenji. Lindi ni mnyezi mga rumbia, turu la miziki, na usifu mashuhuli, majungwa mashuhuli, ribange uwa nwasha hatu, ribangezi, ndungo jima ni mga, ani, mgala weze sisi. Ndi pasiri ya hatu nukumuna kwenye nwenge. Ewenge, izuti mnye tumunga ya kisu dali kumbu hilo. Mgila adma wanama marfisi ni washukurie. Marimaji, mahizaji ni washukurie. Ziza ukombu wa zifanyao, sotipia rika kumori, yuri jia kumhamizi. Shimisha rika hundi jia kumhamizi. Rija ritwenga siniyo, wabuwa mla kumbwa nasi, kere wakara wajao, shukurawe maranija, patike maranijasi na wawe stay, ikariwa para uhu, jawa jibiwa, wende za wende kukuwa mwende mwende. Rakansi wana mwende wanura tuweze sherehe. Lazima niprezentize sherehe, kwenye zonawe na wakati marewene, nani kondwa mwalona kizwa nasi. Kutulula huli hundu kwa viondo nukambi sehali chekeleza hao kasi sirakishu walo amisi na renizele kumbunuka nishukulia mbiyoti mwakamba nishukulia nisambaji hini nishukulia uwa zagacho kwa mnyezi mungu jelia uka kana huo na magiso haroma ni tungulatina sinari na hile mbuloba na mbuloba na hamadae kana huo na magiso kana mwakamba ni tungulatina sinari inshallah Amanda mimi moto ndege kukumbaka kitengwe majani ya uto akwa tanganyika
ndani vanhu koda honirili hunu abalai watu mimi bajo kuno duda koni ya lola ndomsha puha omji wa hajabu ya mahama abangabo vanhu bajo imba jini na mahama manabo ya lola hajabu shawana tambaga hitena hapuha ya mahama abangabo abuga abiseleo bakili ya zijua mwana ha shangai alafuna umisajimu ni mungu kulili ujivaro ukarija hunda honi rijua kana bajo halo laha mungu hajambu sha ngena na zinongo mkimu tena zari viha vanuka dwabi zinsabu hoya ndo riseba hanu batima sinae rizi prepare rizi fanyi mwadu novembro le 17 quand je suis là usiku wa juma amanda mingongo au tayora bongo nende kwa sambao banabo usiku huo usiku ndani abangabo ikamhimu le overlovan raja ramba zeno weza kusuba jo no mjini afuka le royalona sadir tekeleze zeno hizi lwa dungao tena wajue ukanda vandu nzile wo zeno kusa kusa sivenu manaka rjuari sivenu basi nakana simapanga wajue wasinakana hajambo wazijua wasinakana ima artisti wananya wazijua abura ili leo wanu wanu wansi kia waisawa huduri ya wazijua awama ilu njemeshbiasi normali wazijue nana ina mzimadasi ulo haruma ilunia ya zijue mana DJ Bajongo Riparo le 17 novembre ujoka na muo ya homo haoneka mzungu wa wenze mwila sali ya inyafamba ya mutatu hundi wakuha Au kanga bdo koma na parme ya maham na rubi haja o hadole ya mwezi ya maham abunge sikauli da zito zitende ngendo do uzi tahani do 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 abunge abasi nsi ya mahame sibisha biwa mahame manga sida sinani nganyi bantu kwa sibani o harme shuhudi yo garduka da sinani insha Allah taala au kae ma mahame kadu bila madeli mwambiwa mabahe mwa maham harda jari lo do harme nsi ya maham Wahenga mwana wahandia zungula mbana ni kevan. Okai mana ban kevan wa wajua. Kaka fazi ni kevan kujoshi dantaha ni zeze lomo hizo. Mwa harimu wana ama wajoko ukaya wu. Abo nge, abo tika ujani mwende nukaya. Siduka tika ujaba nungeni mwengalie. Na bilu mjiwatini wapang. Chaba mwe mwano ye wa hangu. Oka hardan lole ya hardan lo watu wa mahame. Yega rumbo duo sukuo le 19. Le 17. Idoka usuku ya mfu. Novembre, il faut que vendredi, le 17 novembre, vendredi, Garumbo Dua, Mrione, Jermile Mananyasi, Shimeji Watu, Siwanwa Mahame, Inch'Allah Ta'ala, Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, bon appétit. Merci. Hari Jepara, hari ini kan kami sudah disabiki yang orang Malaysia Rabu hari mana cemala rekomon. Wanita mampanga, wakala bunjilio, walisho di nunggu itu, yang kena bagi orang disabiki yang orang Malaysia Rabu lebih tinggi nampak. Diset. Bagi ayahmu, wata hukana wajuhanda wajundahoni, wajona ini mizisie. Wanikiwe namna shughuli ama ndio kufanyishi. Okay na shughuli ngeni bwana harusi. Awe bwana harusi ndani ma mizisi. Yabwa ni wakili nje bano ngeni kwe barnamaji. Ya hili ndo wanzima panga la dimishiwa wa wazipanga wali prepare. Au kao ni mwana hao, ni mwana shi wao. Ikao haina wakati alhamdulillah wanzima panga sushukuria wakati sisi muona. Au kari jira yuma na mtu hatu bano. Wanchuma panga wajom nikanie mumrenge kina mna mashine kaka ka mdunga ni shaji ma mizisi mpali ba mwara ma ngombe faida maji ni ni maji abenge ya bole ruwan wa kila ukana ni jeri mizisi ni kwezi ma mizisi wa hinga vija ile fumula kwa wanchuma kwa wika wala jimwe ni ile mbio hit mana hidi ba ini ba bwana harusi na ina shughuli ndio na bwana harusi ya lazima atiwa tu wadudu ngozi haina ngoika ungizo
زهافتان سما بانغ لا دمو ريزيو كانا ني نمودا تا ليميت فلان بان فلان باي مامي سي مول فان مو فلان ما نيكا كارجا كاكا جا بلا نام نايو جو كيري تيرا اي فاي نو كاو دوتي زهاف او باي مو مامي كان شكا جا كام دي تا كا جام ليكان ابو جي ما دا ني ني دم لو تين غوي ني دني مانا نياني يلا دي ما هو كا جا نابا نو غو يزو واي ما كيلي ني مدوما ني دي برونغو ني دي ني لو اوي نو غو يزو Manosu waka mwijilo chuambia, wanamba kaworeje wananino Kujua ojite, kujula hatu wa inike, rijona mnarengao Uwambia yoyipo, lazimusu wa mzapanga rifani Ile barungu ya kuhu wanambia njeni nitsahoso nyumanu Wajiona mna upadwa yoyipo, lazimusu wa gosome Salamu aleki Okay. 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 Okay